Du coup, il y a. Nimemaliza mambo yangu kama candidate wa ANC na ninataka kuelekea kiwanjani kupambana na watu wengine. Nimekuwa cleared na chama cha Jubilee na ningependa kuomba wananchi wakuje kwa wingi. Wakati wa nomination ya Jubilee watu walikuwa ni wachache. Na process nimeona imekuwa mzuri na walikuwa wamejipanga. Kwa hivyo nimepata certificate. Mimi ni mgombeaji ambaye We have put in place measures to ensure that the Ministry of Health guidelines on the coronavirus pandemic is observed.